Nice kabisa. Of course ni sauti ya Patrick Okori aka Pato Ranking, anasema heal the world kweli kweli. Let love fill the world. Of course hapa inaendana kabisa na situations ambazo kama zimetushika hii saizi pande za South Africa. Kuna vita kweli kweli, you know, kuna situation ambazo hazifai kuwa kabisa mtaani. Naamini kabisa kipindi Pato Ranking anaandika hii record bana, hakuwa naamini itakuwa na impact kubwa kama hii hapo. Of course aliandika Heal the World 2015 na ilifai kuwa part ya album yake ya God Over Everything. Lakini aliweka ndani kabisa mpaka akaja kutoa album nyingine tena Wilma. Ndio hii kapa hii hapa kama watu wakaanza kuielewa kabisa mtaani. Na mpaka sasa hivi ukimuuliza Pato Ranking atakwambia kwamba hii ni moja kati ya record zake ambazo ataperform kwenye platform zake zote tu ambazo atapata all over the world, yani iwe anaenda show wapi, South Africa, Kenya, atakuwa ni ndogo aje, lazima apige hii record Heal the World, sababu dunia kabisa inahitaji kuwa healed kabisa, kila kitu kama kiende sawa sawa. Congratulations na asante kwa Pato Ranking kwa kuja na record kama hii hapa yenye tunaweza tukatumia tu kwenye situation zetu town mpaka time kama hizi hapo. Of course South Africa kuna issue saizi, wazungu kabisa wanaita xenophobia. Kama uko online right now kwenye Twitter, Facebook, Instagram na hata kwenye ma WhatsApp na TV around, you know, ushaona situation. Kwenye brand media, kwenye radio around, kwenye magazeti pia imekuwa kama headline flani, inaongelewa sana. Mpaka saizi of course kuna attacks ambazo kama zinaendelea pale za SA, xenophobia attack yani. Yani zile vita against foreigners. Mpaka saizi tunajua kabisa President wa South Africa, of course Ramaphosa ameongea already, akasema kwamba you know position ya government ya South Africa ni kwamba hizo sio xenophobia, lakini ni watu ambao wanaibia tu watu, so hafai kufanya hivyo. In the meantime pia President wa Nigeria, sababu Nigeria ndio iko inasemekana kulingana na stories ambazo zipo kwenye media saizi, zipo kwenye news, kwenye magazeti na no kwenye mablogs around, Nigerians ambao wanaishi pande za South Africa ndio kama wanakuwa targeted sana sana. Sasa President wa South Africa wa Nigeria amepeana statement right, akasema kwamba itachukua action kali kabisa against of course government ya South Africa kwa situation kama hizi hapa. Wanasema kwamba South Africa wanafua wachunge, you know, wananchi wa Nigeria ambao wako pande zile. Lakini what's happening? By 2011 of course tulikuwa na around 24,000 Nigerians ambao wanaishi pande za South Africa. Saizi wameongezeka sababu it's been 8 years toka 2011, walikuwa 24,000 estimation. Saizi I think wako very many. Of course South Africa na Nigeria pia wanakaribiana kiuchumi. Ukiangalia GDP kama Nigeria sasa hii ina lead kabisa kwa uchumi. Kuna the strongest economy in Africa sasa hizi, inafuatwa na South Africa. Of course hiyo ni point nyingine ambayo lazima tuangalie tukiendelea na hii debate kati ya Nigeria na South Africa na situations tu ambazo zipo town size regarding hii conversation. Inaweza ikawa ni vita vya uchumi tu mtaani, lakini watu kama waelewi hivi yote 9-10 tunaumba kabisa kabisa. Attacks kama hizi zi stop kabisa, kama Fiesta Africa sio pekee town ambayo inapiga ngoma za South Africa, Nigeria, Zambia, of course all over Africa, to support kabisa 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 xenophobic attacks ambazo zipo kabisa right now pande za South Africa. Of course Nigerians wana complain sana, biashara zao kama zinavunjwa vunjwa tu town pande za Johannesburg. Of course ni kitu ambacho sio poa kabisa, lazima tusaidiane, lazima uchumi wa Afrika kabisa igrow. Ukiangalia zile nchi ambazo inasemekana inge undergo a lot of growth, you know, this year ni zile nchi ambazo ziko kwenye ile sub-Saharan continent, na Nigeria, South Africa, Egypt ambayo iko number 3 right now kwenye zile top African economies aziko kwa sub-Saharan. Kuna Ethiopia, kuna Kenya, vitu kama hivyo. So hii side nyingine ndio inafaa igrow zaidi, ile pande nyingine isha grow, that is South Africa na Nigeria. So hawafai kupigana sasa hivi, hawafai kupigana, na kuna mtu ambaye anafaa kupigana town. Of course situation imemsukuma mpaka Burna Boy kupitia Instagram account yake amesema kwamba yeye kama Burna Boy hatawahi enda tena South Africa mpaka government ya South Africa ensure kwamba kuna peace na situation kama hizi hapa zimeisha. Of course wasanii wengi tu including Nasty C ambao pia na represent pande za Joburg, pande za South Africa, yeye pia ame make stand yake very clear kwamba a support kabisa hizo situation. Of course I saw pia Cass aka Casper Nyoves pia ameongelea that conversation. You know wasanii wengi tu wanajaribu ku voice up concerns zao kulingana na hizi situation. Yote 9 kabisa kabisa tunaomba serikali ya South Africa na Nigeria of course wataenda sawa sawa. Nigeria pia I don't know imepeana really tough conditions saizi kwa government ya South Africa. Even inafaa iwe sababu inafaa ichunge wananchi wake. Hapo pia lazima South Africa pia kama government
wanaishiwa kwamba anybody else ambaye anakaa SA ambao sio mtu wa South Africa anakaa vizuri, biashara anafanya vizuri, hakuna mtu anamharas, hakuna mtu anajaribu kumtoa, you know, atarudi kwao vitu kama hivyo sababu sisi wote mwisho wa siku sisi ni Africans, of course lazima kila kitu kama kiende sawa sawa. Niko na voice flani ya Pat Rankin one more time pia baadaye. Takuwa naipiga, tujue kweli kweli Pat Rankin yeye mwenyewe anasemaje kuhusu hii story bana. Karibu kwenye kipindi Fiesta Africa, ndio hapa bana, maisha na muziki. Mimi naitwa Caleb Koyo, presenter's vice president. Worldwide size presenter pekee mwenye gharama kabisa kwenye industry ya bei nafuu. Muhimu time kama hizi hapa mpaka time zile unisikizi mimi, unasikiza 99.0 FM, hit radio fresh breath of music. Karibu kwenye Fiesta, ngoma zako kubwa nizione right now kupitia 0725644653. I wanna press them kabisa mpaka inotisa mtana. Niko na stories zako kubwa kabisa kwenye kipindi leo. Niko na mtalimu Swazi one more time, anakuja ku heal the world kwenye Fiesta leo. Zaidi kabisa niko na mchongo kuhusiana na washikaji ambao wanatumia, you know, wanatumana hela kwenye simu vitu kama hivyo. Utakuja kukujaza na hizo exclusive baadaye baadaye. Of course tukiwa kwenye hizo situations za heal the world, love no inafai spread kabisa kabisa mtaani. Inabidi nimetafuta ngoma moja tu nzuri kabisa ya mapenzi mapenzi hivi yenye itafanya kila mtu one more time a smile, ajue kwamba akikuliza ulianza wapi waambie I started in Africa, I didn't start in Nigeria, I didn't start in Kenya, Uganda. No, we are one kabisa bana, hivyo ndio inafaa iwe, we are one. Na kila mtu ambao atakuja kututenganisha huyo ni mwongo kabisa kabisa. Ndio maana rekodi yangu ya kwanza leo kwenye kipindi ni kwangu 254 ambao ina appreciate kabisa wa Kenya wote. Tunaishi kabisa tunapendana. This is the same kind of love tunafaa to spread kabisa mtaani. Afu kila kitu kama kiende sawa sawa. Of course hapa ni ya Alibi Bahati, Bwana DNA, Colossal Zait, Suzano Wio na Wahoo. Mambo ya mjua.